What is the situation so far here in Tenwek? Yeah, currently the situation in Tenwek is not good. Na nitaomba tu niongee kwa Kiswahili. Kwa hivyo nilikuwa nataka kusema ya kwamba Kenya tunafanyiwa hapa si mzuri. Na tunasikia ripoti kutoka pale Nairobi wanatuambia ya kwamba eti tuendelee kupika kura. Nataka niwaambie wale ambao wameketi Nairobi, tafadhali sisi tuko na shida. Sisi wananchi tuko na shida. Tumepata shida miaka 5. Sasa hii mnatuambia eti tutulie, eti kura iendelee na watu wameanza kujichagua. Sasa ningeomba wale ambao wanasimamia hii kiti, wale wanasimamia hii chama, msiharibu hii chama. Mlisema ya kwamba mnapenda William. Sasa hii mnaharibia William. Kwa hivyo kama mmemharibia William, msituharibie sisi wananchi. Na tunasema kama wananchi haitaendelea, hata mshuke muende wapi nyinyi wale ambao wako Nairobi mweketi. Hatutakubali, tunataka haki. Angalia sasa, watu walipiga kura usiku. Usiku wa watu walipiga kura, ona? Alafu zai mnatuambia eti tutulie. Alafu mnatuambia eti kuna ingine inaprintiwa Nairobi mnaletwa. Inaletwa iletwa wapi? Kwa hivyo tunaomba Deputy President of the Republic of Kenya, Mheshimiwa William Ruto, najua unaniona na unanisikiza. Uketi Nairobi ukiwa umepanga nyumbani. La sivyo, mimi mwenyewe party nitasema leo. Ukijaribu kutulazimisha leo hii kwa hii process, tunaambia Raila karibu Bomet. Mukijaribu round hii kutulazimisha hii kitu, Raila karibu Bomet. Tutaenda Azimio na sisi kama vijana tutakupali. So kama you either choose, you choose to either mukupali, mukerekebishe, mpostpone ama tuame, tuende Azimio. That is the only thing we will do. And we will do it. Hizi ni kura zetu. Hizi ni kura zetu bana. Kama mnasema Bomet ni bedroom ya William, ikuwe bedroom ya William wakiwa wametusikiza. Hivyo basi mimi sina mengi, lakini mkiendelea kutulazimisha, hata sisi tutawalazimisha mwezi wa 8 tutaenda Azimio. Na mimi ndio nimesema, si mtu mwingine, tutaenda Azimio. Asante sana.